Nastasha Maura, tafadhali songeni hivi, nataka kuona hiyo line pale imefika. Anastasia Maura, Anastasia Maura, ni mimi. Ni wewe, unasikia nikiitana na unasikia nikishauta hadi huko na umekaa tu hapa. Sina sauti yake. Hauna sauti na yeye yenye unaongea nayo ni nini? Nasikia hata uchungu nikiongea. Jina? Hivyo tu umeniita Anastasia. Anastasia Maura. Nani? Maura. Maura? Age? 32. 32 na una hema ni kama uko 70? Divete niko mgojo, sio. Kwani unafikiria hiyo line yote hiyo inafika huko watu wenye mkuja hapo wamekuja kusherekea? Naongeaga tu vizuri. Nasikia vibaya. Ebu, nyamaza. Utaenda pale ungoje daktari kwa ile line. Unaona ile line inafika pale kwa gate? Wewe ndo wa mwisho hapo. Enda daktari atakushughulikia. Utangoje hiyo line ishe ndio utashughulikiwa. Mama hapo jamani. Sasa hao wengine wao wamesimama hapo wanataka kucheka na daktari. Sikia vizuri. Anyway ni sawa. Unaona ni kama kwani watu wanakujanga hospitali, wewe unaona ni wewe peke yako ndio mgonjwa. Pole. Shika. Enda ungoje daktari huko. Haina shida. Next. Habari daktari? Salama, bari. Poa, nilipatiwa hii. Kuna test ilikuwa nafaa kufanyiwa. Na nikaambiwa nirudi leo. Oh, umeandikiwa lab? Hizo ni vitu niliandikiwa, so nimekuja kufanya hizo test leo. So hii ni stool test. Okay. Uh-huh. So for stool test, ya kwanza unafaa hiyo tini ya stool ni 80. Tini ya stool ni 80 bob. Scoop kale ka kijiko ka stool 150. Spirit. Daktari kwani tena nitanunua 200. Gloves. Nurse, nauliza. 300. Test yenyewe 3000. Nurse. Hizi zote ndio even ndio toto. Hizi vitu zote tena nanunua na niliambiwa ni free. Nani alikwambia ni free? Kama ni ya government, si basi uende kwa government wakupime. Ama unataka hiyo stool, unataka tuweke hiyo stool kwa mkono yetu. Tuipimie hapo. Lakini niliambiwa hizi vitu ni free. Nani alikwambia? Nani? Hizo tini kwani zinatoka ngapi? Ama daktari anakujanga tini nazo? Si ni government hospital jamani. Basi enda kwa government wakupime. Enda kwa government. Kai. Sasa hizo pesa zote nitatoa wapi sasa jamani? Kwani hii pesa, kwani si ndo nakwambia tini ni 80? Hiyo scoop ka kijiko ni 150 ni spirit. Sawa, haina shida, lakini hiyo test yenyewe 3000. Unajua madam, unaona ni kama hizi pesa ni mimi zinaenda kusaidia. Hapana. Wacha nikwambie, wewe ndio mgonjwa hapa. Siku wenye utataka kufanyiwa test utakuja tu. Na mbona uko? Tuko na line hapa. Siko rude, unajua najaribu kukuexplainia ni ati hizi vitu tunatumia nini. Enda basi. Enda. Asante. Haya, asante.